Amua Zanzibar. Hakika imekuwa ni safari yenye kuleta matumaini. Safari hii ilianza na swali moja tu. Ni kwa namna gani kijana hususan binti wa Kizanzibari anaweza kupata taarifa sahihi juu ya huduma za afya ya uzazi na ujinsia? Amua Zanzibar ilizunguka katika kila mkoa iliyopo visiwani Zanzibar. Mara tu baada ya uzinduzi ulifanyika Unguja mnamo Disemba 2021 kuanzia mkoani Pemba mpaka kusini Unguja. Timu nzima ya mradi ilitembelea vijana, taasisi mbalimbali, vyuo vikuu pamoja na ofisi za serikali ili kuwahabarisha wanajamii juu ya fursa zinazotokana na mradi huu. Endapo wataweza kubuni suluhu zinazotatua changamoto za masuala ya afya ya uzazi na ujinsia kwa vijana, hususan mabinti wa Kizanzibari. Wadau wa kimaendeleo, tunawasaidia wadau wa kimaendeleo kuja na miradi ambayo ni innovative. Amua Zanzibar imeweza kufikia vijana wa vyuo vikuu na vijana katika jamii kwa kuwaeleza juu ya mradi na kufanya nao programu maalum za kuwasaidia kujenga mawazo yao zilizojulikana kama hackathon. Hackathon, mafunzo ya siku mbili yanayowawezesha vijana kuelewa juu ya kubuni wazo, ubunifu, kutengeneza bidhaa, mfano, kuunda timu, kuwasilisha mawazo yao na kadhalika. Timu ya mradi imeweza pia kukutana na jamii ya watu wa Unguja na Pemba na kufanya info session iliyohusisha na kushirikisha na kuelezana juu ya ukubwa wa changamoto zilizopo katika visiwa vya Zanzibar na ni kwa namna gani changamoto hizi zinaweza kutatuliwa na jamii ya Wazanzibari kupitia Amua Zanzibar. Amua Zanzibar, jukwaa hili la ubunifu la Amua Accelerator litafanyika katika awamu ya 4 sasa. Awamu hii inatambulika kama Amua Zanzibar. Jukwaa hili la kibunifu linamilikiwa na UNFPA Tanzania na kutekelezwa na Sahara Venture. Mradi wa awamu hii ya Zanzibar umefadhiliwa na serikali ya Canada kupitia shirika lao la Global Affairs. Saidi Abdapo na tokea chake chake kupitia huu mradi wa Amua, kuna mambo mengi sana tunajifunza kama vijana katika wilaya hii. Lakini mkusanyiko wa vijana ambao tunatoka katika makundi tofauti umetufanya tuwe na connection nzuri kuweza kuelewana na kuweza kufahamu ndoto za wengine zinasemaje katika kufikia malengo. Lakini maoni yangu kwa vijana wengine, zinapotokea fursa kama hizi wasichoke kujitoa, wajitoe ili waonekane. Ukijitoa utaonekana. Waswahili wanasema mwenda peke yake hufika haraka, lakini mwenda na wenzake hufika mbali.